بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال صلى الله عليه وآله وسلم: إياكم ومحدثات الأمور. صح؟ إياكم ومحدثات الأمور. اللهم صل وسلم. الله. sawa. Hadithi nyingine yasema bwana Mtume, man ahdatha fi amrina ma laysa minhu, fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Hapa ndo na sasa sisi tulikuwa tumeanza madarasa hao, wanajua kuhusiana na masaila ambayo yana khilafu. Kuzungumzia adilla za ahlus sunna wal jamaa, masaila ambayo kuna khilafu. Sasa ikawa tueleza dalili zetu, masaila tueleza dalili zetu. Sasa leo tumefika katika kuzungumzia bid'a umuman, maana yake mambo mengi yanaingia katika mlango huo. Utaambiwa hii ni bid'a, hii ni bid'a, hii ni bid'a. Sasa ndo tuko katika mlango huo. Na vitabu viko vingi. Yaani wewe ukiingia ukitafuta vitabu ambavyo vimezungumzia bid'a ni vingi tu. Kwa lugha, Kiarabu viko, Kizungu, bid'a katika madhehebu manne, kila kitu yani utapata maelezo. Hiki kitabu ambacho sasa hivi mimi nimekifungua chaitwa Tahqiq al-Bid'a. Tahqiq al-Bid'a. Ya cha la ilaha illa Allah rasulullah. Cha mmoja wa maulama wa Yemen. Ito Sayyid Ali bin Muhammad bin Tahir Baalawi. Mtu wa Hadramut. Na kitabu kia hakika hiki kidogo ni kikubwa. Kitabu hiki ni kikubwa kidogo. Kwa hiyo yani chataka subra. Lakini kuna vitabu vidogo zaidi vinazungumzia bid'a kwa urahisi, kwa yani na kwa kuelezea ile mifano na nini na nini. Mtu anaweza kutafuta yeye mwenyewe, angalia. Kwa ufupi sisi tutazungumzia bid'a, taarifu ya bid'a, na tutataja baadhi ya hadithi ama aya zinazoashiria jambo lolote linalofungamana na bid'a. Kisha tutakuja maneno ya maulama. Kwa kwanza ile bid'a ni nini? Bid'a katika lugha, wao wanasema bid'a kilugha ni kila kitu ambacho hakikutanguliwa na mfano wake. Kitu ambacho hakikutanguliwa na mfano wake. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasemaje? Badi'us samawati. Badi'us samawati, yani yeye ndo alifanya nini? Ameileta, amezileta hizo mbingu na ardhi, na ilikuwa haijatanguliwa na mfano wake. Huwa badi'un, huwa alladhi abda'a. Sawa. Kwa hivyo kalima bid'a, ukiambiwa hadhihi bid'a, yani kitu kwa kikua, kwa kitu chochote kilichokuja kwa namna ama kwa mfumo ambao ulikuwa kitambo hakipo, basi hicho kitu ni bid'a. Hii ni bid'a ya kilugha. Hii ni bid'a ya kilugha. Ama katika sheria sasa, la ilaha illa Allah. Katika sheria kuna taja istilahati nyingi. Kuna baadhi ya maulama moja kwa moja wamesema bid'a ni chochote kinachokhalifu sheria. Kitu chochote kilichokuja hakina mfumo na kikakhalifu sheria. Kuna wengine wakasema la, bid'a ni kitu chochote kilichokuja na ilikuwa hakiko, lakini kinachofungamana na nini? Na sheria. Wengine wakashikamana na ile taarifu ya kilugha. Bid'a kulingana na sheria, kulingana na Uislamu, tutasema ni chochote kilichokuja baada ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa hii taarifu sisi haifai kutupa inaitwaje ishkali yote, hatufai kuwa na ishkali. Sisi tunafaa kwenda kuangalia. Sasa basi tukisema hivi kuwa bid'a ni kitu chochote kinachokhalifu sheria, ama bid'a ni kitu ambacho kimekuja baada ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa hukumu yake ni hapa ndo sasa wakhtalifiana. Kwa mfano al-Imam Shafi'i, ama hata tusifike hapa, kwanza tuende kwa fadhali tutaje maneno ya maulama ili ndo tuende zile hadithi tujue zafahamika vipi ala fikra. Tutataja maneno ya maulama kuhusiana na bid'a. Kwa mfano al-Imam Shatibi, unamjua sio? Mwenye Shatibia, yeye akwambia hakuna bid'a nzuri wala mbaya. Tunaona kwenye kitabu yeye akwambia hakuna atisijua kusema kuna bid'a hasana. Bid'a zote ni mbaya, ni sayyi'a, ni dhalala. Wani Imam Shatibi katika maimamu wa Ahlus Sunna tuna wasiwasi naye kabisa.
Lakini sasa yeye taarifu yake ya bid'a si ile taarifu ambayo ya kina Imam Shafi'i. Yeye akwambia bid'a ni kitu kilichokhalifu sheria. Na ikiwa kitu kimekhalifu sheria, maana yake hakiwezi kuwa hasan. Tumeelewa? Tumeelewa na hapa kidogo. Sasa Imam Shafi'i akwambia hakuna cha kusema ati kuna bid'a nzuri na mbaya. Hakuna bid'a nzuri. Maana yake bid'a ni kitu kinachokhalifu. Wa hadha basit, hadha wazi. Naam. Al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i. Huwa sahib al-qira'at. Sawa. Lakini Al-Imam Shafi'i mwenyewe kama alivyopokea Al-Imam Al-Baihaqi Izz bin Abd Salam katika kitabu chake cha Maqasid na kitabu cha Al-Maqasid kinachozungumzia maslahi ya sheria. Izz bin Abd Salam akiitwa Sultanul Ulama. Izz bin Abd Salam akiitwa Sultan al-Ulama, yani mfalme wa maulama. Kwa hiyo Imam Shafi'i huyu Izz bin Abd Salam, ayatwaje huyu Ibn Hajar al-Asqalani, al-Imam an-Nawawi na maulama takriban jullu ulamai ahli sunna, wengi katika maulama wa ahli sunna wote wamegawanya bid'a kwa vigawanyo. Wamesema kuna bid'a, Imam Shafi'i mwenyewe akwambia kuna bid'a mahmuda na madhmuma. Al-Imam Shafi'i katika aitwaje kitabu cha Al-Imam Al-Baihaqi amenukuu akwambia kuwa qala Shafi'i anna al-bid'ata bid'atani madhmuma, yani mahmuda wa madhmuma. Kuna bid'a nzuri na mbaya. Al-Baihaqi amenukuu maneno ya Shafi'i. Izz ibn Abd Salam akwambia la, hata si hivyo, bid'a mahmuda wa madhmuma. Izz ibn Abd Salam katika kitabu chake cha Al-Maqasid akwambia bid'a inagawanyika kulingana na hukumu za kisheria. Bid'a ni tano. Izz ibn Abd Salam na pia Ibn Hajar Asqalani sahib Fath al-Bari pia amesema hivyo. Sema kuna bid'a nzuri na mbaya, lan ukarrir الان بسرعه اسرع. Sawa. Ama Izz bin Abd Salam na huyu aitwaje Ibn Hajar Asqalani wakwambia bid'a si inagawanyika tu vigawanyo vile ati nzuri na mbaya, la, bali inagawanyika kulingana na hukumu za kisheria. Kuna bid'a ya faradhi, takuja tutataja. Kuna bid'a ya sunna, kuna bid'a ya mubaha, kuna bid'a ya makruh, kuna bid'a ya haram. Kwa nini wao wamezigawanya hivi? Kwa nini wamekhtalifiana na Imam Shafi'i? Kwa sababu ndogo sana. Imam Shafi'i amechukua taarifa ya bid'a kwa nini? كل ما يخالف الشرع، كل ما جاء بعد النبي صلى الله عليه وآله وسلم وخالف الشرع. لكن هاي wengine wakwambia la, bid'a ni kullu ma jaa ba'da an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam muta'allaqa bid-din, ama kullu ma jaa ba'da an-nabi sallallahu alayhi wa alihi hakadha dal. Sawa. Kwa al-Imam Izz bin Abd Salam ama Ibn Hajar katika hiyo Fath al-Bari tena katika jambo la tuseme si la kuchekesha ama la kushangaza ni kuwa Ibn Hajar si ati hizi hadithi za bid'a alikuwa hazijui, la, hii sharhi aliyoleta akagawanya bid'a ila 5 aqsam ala hasabi ahkami sharia. Amekuja al-Asqalani sahih Fath al-Bari al-Hafidh, basi nitakuwa natumia al-Hafidh. Huyo al-Hafidh Ibn Hajar ameleta maneno unajua katika sharhi ya hadithi gani? Kullu bid'atin dalal. Katika sharhi ya hadithi ya kullu bid'atin dalala ndo amekuja ameleta sharhi hii, yani kukuonyesha kuwa hii hadithi usidhani kuwa mimi siijui hadithi, naijua. Tumeelewa? Na ametoa mifano Anasema mfano bid'a ya wajibu ni bid'a ya kufanya raddi kwa mubtadi'a ama kwa mulhidina. Unaelewa raddi kwa mubtadi'a? Mulhidina makafiri hao ambao hawaamini Mungu wakija na shubha ni wajibu Waislamu wasome zile shubha, wafanye bahthi katika zile shubha, wajifunze zile shubha ili wafanye nini? Raddi. Haikuwa wakati bwana mtume. Tasema ni haram. Bid'a. Lakini bid'a si bid'a ya sunna tu, si bid'a ni hasana tu, ni bid'a ya lazima. La wasipofanya vile haram. Haya, bid'a ya wajibu kama nini? Kujenga madrasa, kujenga sehemu za kuhifadhishwa Qur'ani na kujenga sehemu za kusoma dini. Ni fardhu kifaya, ni bid'a ya faradhi.
lau zisipokuwa hizi tutakwambia manake dini haitohifadhika. Tutakwambia waislamu wote wanapata madha ni bid'a kwa sababu mtume ilikuwa kwa sababu mtume alikuwa akiketi nje ya msikiti pale kibarazani akiwasomesha maswahaba. Bid'a ya faradhi hususan neno ukisema kama fardhu kifani kama elimu ya nahau, elimu ya usuli, kupanga yale masomo kwa namna hii ili watu wasome ili waje wafahamu nini sheria ile ni bid'a, na hakuna anayekataa kuwa hili alikuwa kwa bwana mtume. Yani bid'a ya faradhi wametoa mifano kina Ibn Hajar wameyataja, ukienda kwenye ile Fath al-Bari ametaja nasi tu, yani siwezi kuwa nimehifadhi nasi kama ametoa mfano kama hiyo. Kisha kuna bid'a ya sunna. Bid'a ya sunna amesema kama nini? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Bid'a ya sunna mmeghafilika ametoa mfano gani? Mmeghafilika ametoa mfano gani? Lakini ngoja nitaenda nihakikisha. Lakini huwa mashekhe zetu wanatoa mfano ni kama mashindano ya Qur'ani. Mashindano ya Qur'ani si kitu cha lazima. Si kitu cha lazima ati ndio Qur'ani ihifadhiwe, si lazima kuwe na mashindano. Lakini ni jambo ambalo linashajiisha watu kuhifadhi Qur'an. Sunna ni bid'a, haikuwa kwa bwana mtume. Alhamdulillah sisi man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Sisi bwana mtu akifanya khairi sisi tuko naye. Hii hata kama itoja haikuwa kwa bwana mtume lakini ni khair. Hadi bid'a masnuna. Bid'a inaweza kuwa mubaha. Bid'a mubaha kama nini? Itoja kama magari hivi. Bid'a mubaha. Yani magari yalikuwa kwa bwana mtume. Bid'a mubaha ina nani? Sawa. Min al-bid'a al-masnuna pia, min al-bid'a al-masnuna mmeghafilika kama madrasa boarding vile. Min al-bid'a al-masnuna pia mmeghafilika, na nafikiri mshawahi kusikia baadhi ya mashekhe zetu wakitaja ni pale kwenye khutba mwisho nasema inna Allah ya'murukum bil 'adl. Haikuwa bwana wakati bwana mtume ameleta na Saidna Umar bin Abdul Aziz khalifa baada ya makhalifa wale wanne bora. Saidna Umar bin Abdul Aziz kuja baadaye ni katika Umayyin Bani Umayya. Katika bid'a ambazo imeendelea mpaka sasa wala sawa. Ama bid'a za mubaha ni hizi bid'a za kawaida. Gari, nguo aina fulani, nyumba aina fulani. Vitu ambavyo havikuwa kwa bwana mtume lakini ni vitu ambavyo haviingii, yani hutosema ni halali ama nini? Ni haram. Bid'a ile ni bid'a mubaha. Bid'a makruha. Bid'a makruha. Walitoa mifano baadhi ya mashekhe zetu. Na takriban moja masawa miongoni mwa bid'a makruha ni kupika vyakula vya aina nyingi. Uislamu ulikuwa hawana tabia hiyo. Si haramu, mapocho mingi, si haramu, lakini makruhu. Pika vyakula vya aina nyingi. Yani wewe chakula ni moja, utaje ni wajiba moja, yani labda iftari hivi, lakini ya salam. Tadhani kama ambaye baadhi ya salafu walikuwa wakisema bid'a ya kwanza iliyodhihiri na ndio hii, yani bid'a makruh. Bid'a ya kwanza iliyodhihiri baada ya kufa kwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kula mpaka kushiba, yani kupita kiasi. Bid'a makruh. Hauwezi kusema ni haram, si haramu, naam. Ama bid'a za haramu, sasa twende sasa. Bid'a za haramu watu wewe angalia jambo lolote ambalo halikuwa kwa bwana mtume na lina khalifu sheria. Jambo lolote. Mtu aje atufu kaburi, bid'a. Mtu asujudie kaburi, bid'a haramu. Dalala. Hakuna ni haramu, ni haramu. Wale wanaokuja wanamfanya Mwenyezi Mungu ni kama mwili, haramu. Bid'a wale waliokuja wakadai kwa Qur'ani imeumbwa, haramu, ni bid'a, ni haramu. Wanadai kwa Qur'ani imeumbwa wa hakadha. Hiyo ni takriban taksim ya hili. Mimi nilikuwa nataka ni nukuu madhehebu yote manne, lakini ninapokumbuka Ibn Hajar katika madhehebu yetu, Al-Asqalani katika madhehebu yetu, Nawawi katika madhehebu yetu, Baihaqi katika madhehebu yetu, Al-Imam Shafi'i mwenyewe ndo mwenye madhehebu. Madhehebu ya Abu Hanifa kuna mmoja anachuona aitwa Ibn al-Abidin. Ibn al-Abidin katika wanazuoni wakubwa katika madhhabu ya Imam al-A'zam. Madhhabu ya Abu Hanifa asema hivyo hivyo pia. Madhhabu ya Imam Malik pia kuna maulama wasema hivyo hivyo. Madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal pia ni hivyo hivyo. Na hata kiakili ni hivyo hivyo.
tofauti ya mahmuda na madhmuma hapa utakaanza vipi? Sasa mahmuda utasema ni faradhi, mahmuda inaingia kwenye faradhi na sunna. Kisha madhmuma inaingia kwenye makruh na haram. Bas, alhamdulillah. Mubaha kivyake, mubaha la wala. Wewe Safina kwambia la wala sio. Tumeelewana? Sasa lakini jamani, hii taksimu nyinyi mmeitoa wapi? Hii taksimu uhakika mambo ni kwa hii taksimu ni ya madhehebu yote manne. Na kuitwaje kutaka kunukuu ili tuitwaje tuwe na itminani, acha ni nukuu. Niwaambie Sheikh fulani amesema katika kitabu fulani ili msio na twaje wasiwasi kabisa, muone maulama wa ahlus sunna wasema nini. Haya, bismillah. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. لا قال النووي نعم sasa nitanukuu maneno ya maulama katika taksimu ya nini bid'a. Mimi nanukulia tu maneno ya Ibn Hajar, sio la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tutaeleza kutokana na hadithi maana hii yenyewe inatoka kwenye hadithi. Hii taksimu yenyewe asili haitoki kwenye akili za maulama, la wameitoa kwenye hadithi. Wameitoa kwenye hadithi na waqi' ya Waislamu. Sawa, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Imam an-Nawawi Ibn Abidina. Huyu Ibn Abidina madhhabu ya Abu Hanifa. Nitasoma haraka. Kale Imam Nawawi weka kando hapa. Zanuko maneno Ibn Abidina. Ilikuwa Imam Nawawi pale yataka kweli. Yaani hapa ameweka anasherehesha maana ya bid'a. Lakini la al-madhhab al-Hanafi. Ibn Abidina katika kitabu fi hashiyatihi. Ana kitabu chake cha yani hashiyatu Ibn al-Abidina. Ukitafuta utaona hashiyatu Ibn al-Abidina. Mujalladi wa kwanza safha ya 376. Sijui tu ni chapa gani, tabaa gani, lakini utazipata ukizitafuta. Asema faqad takunu, angalia afadhali niandikeni tu marja. Manake kuiandika yote ni shida. Mimi nitaisoma haraka haraka na nitawafasiria haraka haraka. Kuiandika andikeni tu marja. Yaani safha ya kwanza afwan, mujallad wa kwanza safha ya 376. Naam? Mujallad ya kwanza safha 376. Muhammad 376. Asema huyu Ibn al-Abidina faqad takunu al-bid'atu wajiba. Tena huyu pia ametoa mifano, baadhi ya mifano. Asema faqad takunu al-bid'atu wajiba. Bid'a inaweza kuwa nini? Ni wajibu. Mithal kanasbi al-adilla liradi ala ahli al-firaq ad-dalla. Kama kupata ama kuweka dalili za kufanya raddi kwa wale watu ambao wamepotoka. Wa ta'allum ilmi an-nahwi wa ta'allum an-nahwi al-mufhim lil-kitabi was-sunnah, na kusoma nahwu ambayo inakufahamisha nini? Kitabu na sunna. Ile ni bid'a wajiba. Wa manduba, inaweza kuwa bid'a nini? Manduba, sunna. Ka ihdathi nahwi ribatin wa madrasa. Kama kuzua kujenga ribati kama markaz ribati ama madrasa. Hizo misikiti madrasa ni si misikiti hapo madrasa. Kisha sema wa kulli ihsani lam yakun fi sadr al-awwal, na kila khairi ambalo halikuwa hapa. Yani tutaje mfano wa kizama zetu, mfano wa zama zetu. Hii mmoja kitu chaitwa children home. Nini children home? Nyumba ya mayatima hivi, nyumba wale machokora. Kaipata huo mtu akitengeza kama Muislamu, wewe utaka thawabu ama hataki thawabu? Kwa hiyo ni ibada ama si ibada? Ilikuwa wakati wa Mtume. Bid'a kullu bid'atin dalala, kullu dalalatin fi an-nar. Mtu gani mwenye akili timamu atasema neno kama hii? Ni kitu ambacho utasema zama zetu, na labda astaghfirullah, yani labda la kushtua zaidi ni kuwa utapata hizi nyumba za mayatima waliozianzisha nani? Waislamu. Tumezisoma kwa nani? Sasa ni haramu kuiga. Lao mtu atafanya, atajenga, mashallah Muislamu ana pesa, akajenga nyumba ya mayatima, akaweka pale, akawapa chakula, akawalisha, akawakuza mpaka wakawa wakubwa, akawapa akawasaidia mpaka wakasoma, wakapata kazi, wakaondoka. Yule tamwambia wewe wapata dhambi. Maana yake umeingiza makafiri. Kullu bid'atin dalala. Kwa nini umfanye bwana? Ni ibada ama si ibada? Maana yake utaulizwa. Ile kuweka mayatima pale, kujengea ile nyumba, ni ibada ama si ibada? Ni ibada. Mtume amefundisha ama kufundisha?
Sasa inakuwaje? Mtume alikuwa hajui? Hakuna mwenye akili timamu, ndio nikamwambia hata kiakili hakuna mwenye akili timamu atakuja aseme maneno kama haya. Ni ile tu mtu anakosa insafu. Moja maana insafu. Yaani ni mtu anakosa kuwa mkweli na nafsi yake, lakini mtu akiwa mkweli na nafsi yake utaona kila mtu ana bid'a zake ambazo yeye anazifanya. Allahumma anaona kuwa zake ni sahihi. Lakini za wengine wote si nini? Lakini tukija kwenye nini? Kwenye meza na tutazitaja, wacha tumalize bado maneno ya maulama. Asema wa kulli ihsanin lam yakun fi sadri al-awwal, na kila khairi ambayo haikuwa katika zama za kwanza. Wa makruha, na bid'a inaweza kuwa makruha. Hii ndio kwa mfano mfano kazakhrafatil masajid, na hii maana sana. Muelewa, mnajua maana ya zakhrafatil masajid? Kupamba pamba misikiti. Hili ni jambo ambalo si maulama walipendi. Anasema misikiti si mambo ya kupamba, ijengwe vizuri, yani kuwa itaweza kukaa muda mrefu. Lakini sio kupamba pamba kutia rangi. Bora msikiti mbele pale wenye upe. Utapata kama kule Tarime. Hata saa pale mbele hakuna. Yani wewe ukiwa swali waona ukuta mweupe, yani haukushawishi. Lakini fikiria pale kungekuwa na picha, sijui kumtia design gani, kumtia design. Wewe waswali mashallah ile mimbar imekushughulisha. Sasa maulama wana malengo mbali. Kwa hivyo hii ni bid'a makruha, lakini hatuwezi kusema ni haramu. Shaelewa? Bid'a makruha. Wa mubaha. Na bid'a inaweza kuwa nini? Inaweza kuwa mubaha. Yeye Allah yaini. Allah yaini. Asema wa mubaha. Na bid'a inaweza kuwa mubaha. Ile ambayo mimi nasema ni makruh, yeye ameweka kwenye mubaha. Asema katawassu'i biladhidhi almaakili walmasharibi wathiyab. Yani yeye hakuweka ile, lakini karibu na ile. Kama wewe kutaladha, yani kula chakula kizuri na nguo nzuri na kunywa kinywaji kizuri, ile bid'a mubaha. Ni jambo ambalo kwa Bwana Mtume yeye alikuwa akipata taabu ya. Tamam, intaha. Kula vizuri ni bid'a mubaha. Sasa ni bid'a lakini mubaha, yeye hakuweka ni makruh. Mimi nimesema ile kula kwingi na kujumuisha vyakula vingi. Sasa huyu ni Ibn Abidin. Mwingine akwambia Badruddin al-Aini katika sharh yake ya Sahih Bukhari. Huyu ana sharh ya Sahih Bukhari, aitwa Badruddin al-Aini. Taandika sharh Sahih al-Bukhari li Badruddin al-Aini. Al-Aini juz'u ya 11 Sahih al-Bukhari, juz'u ya 11, yani mujallad wa 11, ukurasa 100, yani page 126. Siandika tu 126 juz ya 11, yani mujallad wa 11, page 126. Hiyo ni mujallad moja. Na hii ni kidogo, mujallad moja kama vile kitabu vilivyokuwa pale, ile kitabu hivi kama ile nilompa huyo. Ambia waonyeshe. Page 126. Mujallad wa kwanza 11. Huyu pia ni katika wanazuoni wa Abi Hanifa, madhhabi ya Abi Hanifa. Yeye alikuwa akisherehesha ile hadithi ya Saidina Umar akisema ni'matul bid'atu hadhihi. Saidina Umar alipoona ile tarawih watu sana wanaswali, manake watu wanaswali kando kando, yeye akaja akakusanya watu, sio? Alipoona mashallah, yani mandhari nzuri inafurahisha, akasema ni'matul bid'atu, ndio neema ya bid'a, yani ndio bid'a nzuri ala raghmi anfihim. Taona fahamu ya Saidina Umar ndio bora ama fahamu ya yani nani yomfahamu Bwana Mtume zaidi? Almuhim asema taja huyu Badruddin al-Aini asema wal bid'atu fil asli ihdathu amrin lam yakun fi zamani Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Bid'a asli yake yani kilugha ni kuleta kitu ambacho hakikuwa wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wazi. Kisha asema la ilaha illa Allah. Thumma al bid'atu ala naw'ain. Kisha bid'a inagawanyika vigawanyo vile. In kanat mimma tandariju tahta mustahsanin fi shar'i fahiya bid'atun hasana. Ikiwa ile kitendo ambalo wewe umelileta linaingia chini ya vitu ambavyo vinapendeza katika sheria, fahuwa bid'atun hasana. Ama fahiya bid'atun hasana, basi ile kitu ambacho kimetungwa, ile bid'a inaitwa bid'a hasana. Wa in kanat mimma yandariju tahta mustaqbahin fi shar'i fahiya bid'a mustaqbaha. Na ikiwa ni kitu ambacho inaingia chini ya vitu ambavyo vinachukiza kisheria au vinachukiwa kisheria, basi ile ni bid'a mustahbaha. Alhamdulillah, intaha. Hao maulama wawili madhhabu ya Imam Abi Hanifa.
madhehebu ya Imam Malik. Kataja madhehebu yote. Madhehebu ya Imam Malik. Ya kwanza Naam? Hao wawili tuliwataja ni madhhabu ya Imam Abi Hanifa. Kisha sasa twende kwa madhhabu ya Imam Malik. Madhhabu ya Imam Malik, Muhammad az-Zurqani. Muhammad az-Zurqani huyu yasherehesha Muwatta cha nani? Imam Malik. Yasherehesha al-Muwatta cha Imam Malik. Az-Zurqani ama az-Zurqani. Yeye pia asherehesha ile ibara ya Saidna Umar akisema ni'matul bid'atu hadi. Sherehesha ile ibara. Asema ni'matul bid'atu hadhihi fasamaha bid'a. Katika kitabu gani? Juz'u ya kwanza safha 238 238. Kwa nini muandika vipi? Yaani mbona hiyo? Andika tu. Je, one kisha andika hivi, kisha andika namba ya safha. Huyu andika sad fa ha ta safha. تضيع الوقت. 238. Sirudi tena. Huyo pia yuko chama hicho cha huyo. Taandikaje safha? Hamuna time ya kutupa nyinyi. Andika swadi peke yake. Naam. 238. Asema huyo Muhammad az-Zurqani katika sharh yake ya Muwatta, asema fasamaha bid'a. Yani Saidna Umar aliita ile kujumuisha watu, aliita nini? Ni bid'a, mpaka watu wakawasali tarawih kwa pamoja. Ile ameweza bid'a lianahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam lam yasunna, kwa sababu bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakusunisha, hakufanya kwa ni sunna sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-ijtimaa laha, hakuambia watu wakutane waje swali kwa pamoja bwana mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wala kanat fi zamani Siddiq, wala haikuwa katika zama za nani? Za Bakar as-Siddiq. Wa hiya lughatan, na hiyo sasa kilugha, bid'a kilugha, ma uhditha ala ghairi mithalin sabaqa, ni kitu ambacho kimeletwa kwa namna ambayo haikutangulia. Wa tutlaqu shar'an, na hutumika kisheria, ala muqabili sunna, kwa kitu ambacho kinakuwa kinyume cha nini? Cha sunna. Asema wa hiya, nayo hiyo ma lam yakun fi ahdihi sallallahu alayhi wasallam, hiyo itakuwa ni kitu kisheria, ni kitu ambacho hakikuwa wakati wa nani? Wa bwana mtume sallallahu alayhi wa sallam. Kisha kamalizia asemaje? Thumma tanqasimu ila al-ahkam al-khamsa, kisha inagawanyika kwa hukumu ngapi? Wanachuoni wa Kimaliki huyo. Sawa. Mwanachuoni mwingine Sheikh Ahmad bin Yahya al-Wansharisi, ya salam, Maliki bado. Ahmad bin Yahya al-Wansharisi. Allah yuin, jina taugilisoma karibu bin Muhammad. Ahmad bin Yahya al-Wansharisi, kitabu chake al-Mi'yar al-Mu'rab, imma al-Mi'yar al-Mu'rib ama al-Mu'rab, wallahu a'lam. Ana da al-Wansharisi, al-Mi'yar al-Mu'rib. Wewe tasi lazima ile jina la mwanachuoni ulihifadhi ama ulijua, uweza tu ile kitabu ukijua na safha, kisha uende ukafanya nini? Kutafuta juz'u ya kwanza safha 357, kitab al-Mi'yar al-Mu'rib. al-Mi'yar al-Mu'rib, andika jim 1 al-Mu'rib jim 1, juz'u ya kwanza, kisha swadi kama wataka, safha 357 357. Asema amsikize sasa, wa ashabuna wa in ittafaqu ala inkar al-bid'ati fi al-jumla, al-bid'i fi al-jumla,
na watu wetu, yani maulama wetu, hata kama umekubaliana katika kukemea bid'a kiujumla, fatahqiqu alhaqqu indahum annaha 5 aqsam, kwa tahqiqi haki kwao hao mashekhe zetu maulama wetu ni kuwa bid'a inagawanyika vigawanyo vitano. Kisha thumma dhakara al-aqsam al-5 wa amthilata ala kulli qism, thumma qala falhaqqu fil bid'ati idha uridat, kwa haki katika bid'a ni kuwa ikija ikiletwa mbele yetu tukaichambua, ikichambuliwa, ikiangaliwa, an tu'rada ala qawaid shar'i, tunaiangalia kulingana na kaida za kinini, za kisheria. Fa ayi alqawaid iqtadatha ulhiqat biha, kaida yoyote ikiwa italazimiana nayo ama itafungamana nayo ama itakubaliana nayo, basi ile bid'a inaunganishwa na ile kaida, inaunganishwa na ile kaida. Kisha wa ba'da wuqufika ala hadha at-tahsil wa at-ta'sil la tashuk anna qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, angalia sasa usuli akwambia, na baada ya kujua hili sasa, wa ba'da wuqufika ala hadha at-tahsil wa at-ta'sil, na baada ya kujua yani maelezo haya, tafsili hini maelezo haya, asema la tashuk, hutokuwa na shaka wewe mwanafunzi, huwezi kuwa na shaka, huwezi kabisa kuwa na shaka, anna qawluhu, yakwa neno la bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kullu bid'atin dalala, neno lake hili kullu bid'atin dalala min al-'am al-makhsus, ni kitu ambacho ni am. Kullu min alfadh al-umum, tutasoma na nyinyi mshasoma kwenye warakati. Kullu ni katika alfadh al-umum, kullu ni katika nini, alfadh al-umum. Akwambia min al-'am, hii hadithi ni am lakini makhsus, min al-'am al-makhsus, ni am lakini imefanywa nini, takhsis. Tutataja dalili za takhsis, na si bure, maana hauwezi kufanya takhsisi isipokuwa kwa nini, kwa dalili. Nishawaeleza na nafikiri lazima utakuwa mmesoma. Kama sarraha bihi al-a'immatu ridwanullahi alayhi, kama walivyoweka wazi kabisa, walivyoweka saraha wanazuoni aima. Tamam, hiyo madhhabi ya al-Imam Malik. Ama al-Imam حقنا يعني الإمام الشافعي نفسه الإمام الشافعي قال رضي الله عنه، الإمام الشافعي هي amepokea الإمام البيهقي katika manaqib Shafi'i, amepokea Ibn Hajar katika Fath al-Bari, wananukuu maneno ya Imam Shafi'i. Al-Imam al-Baihaqi katika manaqib Shafi'i juzu ya kwanza andika Baihaqi, andika al-Baihaqi. Sasa al-Imam ya akhi, ليش تقولون ما تعلمون انفسكم؟ البيهقي في مناقب الشافعي، كتابه يعني مناقب الشافعي جزء ya kwanza صفحه ya 469, جزء ya kwanza 469. kisha huko Ibn Hajar kwenye Fath al-Bari juzu ya 13, waweza kuandika tu Fath al-Bari, maana Fath al-Bari moja kwa moja mwajua, sio utajua ni nani. Andika tu Fath al-Bari pale juzu ya 13 صفحه 267. نعم صفحه 267. Huu sasa ni Ibn Hajar al-Hafidh, sawa. Wamenukua maneno ya Imam Shafi'i, asemaje? Qala Shafi'i radhiyallahu anhu, al-muhdathatu min al-umuri darbani, ahaduhuma ma uhditha yukhalifu kitaban au sunnatan. Akwambia vitu ambavyo vimeletwa, vimezuka, vinagawanyika vigawanyo viwili, sampuli mbili. Moja wapo ni kile kinachokhalifu kitabu au sunna au athar, ama athari yani maneno ya salaf, ama ijma'i maneno ya masahaba, ama ijma'i yani makubaliano ya masahaba. Angalia, fa hadhihi albid'atu ad-dalala, hii ndio bid'a ambayo ni ya nini, ni ya upotevu. Wathani, na ile ya pili, ma uhditha min alkhairi, ni kitu ambacho kimetungwa katika nini, kimeletwa, kimezuliwa katika khairi. La khilafa fihi liwahidin min hadha, hii haifanyi nini, haikhalifu moja katika hizi, yani haikhalifu Qur'ani wala sunna wala sawa, haikhalifu. Asema fa hadhihi muhdathatun ghairu madhmuma, fa hadhihi muhdathatun ghairu madhmuma. Basi hili ni jambo ambalo limetungwa lakini ni ghair madhmuma, halilaumiwi kisheria. Rawahu al-Baihaqi wal-Hafidh. Kisha na
Mwingine ni Abu Nuaim. Abu Nuaim fi Hilyat al-Awliya. Katika madhhabu ya Imam Shafi, lakini yeye ananukubali maneno ya Imam Shafi mwenyewe nafsu. Yaani ni maneno lakini kwa namna nyingine unaona hakuna haja, lakini tuhitaji wanake kuna maelezo. Abu Nuaim katika Hilyat al-Awliya ananukuu maneno ya Imam Shafi. Na huyu wacha nitawaambia, maana Abu Nuaim amefanya jambo zuri hapa. Juz'u ya 9, angalia wani wanazuoni wanaandika vitabu mujalladi 9, mujalladi 20, mujalladi 30, kisha mtu aje akwambie ana nahnu baghaina kitaban alkitab was sunna, alkitab juz'u ya 9 safha ya 76 asema 76 asema huyu Abu Nuaim an Ibrahim ibn Junayd, huyu amepokea asema an Ibrahim ibn al-Junayd قال حدثنا حرملة ابن يحيى قال سمعت محمد بن إدريس الشافعي رضي الله عنه يقول البدعة بدعتان، بدعة محمودة وبدعة مذمومة، فما وافق السنة فهو محمود، وما خالف السنة فهو مذموم. الحمد لله. كيش اسمنين واحتج بقول عمر ابن الخطاب في قيام رمضان نعمة البدعة هذه. Na hakadha haya. Sasa hizi nyingine sitonukuu, nitawaambia tu moja kwa moja. Imam Al-Ghazali kwenye Ihya pia ametaja. Mama itakuja kwenye madhhabu ya Imam Ahmad. Sasa tuko kwenye madhhabu ya Imam Shafi, sio? Imam Shafi ndo amenukuu nyingi. Natoaje Imam Ghazali, Izzuddin ibn Abd Salam nimeambia ile kitabu chake cha Qawaid, chaitwa Qawaidul Ahkam. Kisha kuna Imam An-Nawawi katika sharhi yake Sahih Muslim. Tena Imam An-Nawawi katika ile sharhi ya kullu bid'atin ndo akaleta mazungumzo, labda tuhitaji akwambia hadha amun makhsus. Imam Nawawi katika sharhi yakwambia hadha amun makhsus wal murad ghalibul bid'ah afwan wal murad ghalibul bid'ah, yani pale aliposema kullu bid'atin dalala ay ghalibul bid'ah, na dalili kama tulivyoeleza itakuja inshallah, lakini dalili ziko wazi. Hasema qala ahlul lugha, akazungumza kana وقال النووي ايضا في شرح المسلم yote yani yeye pia amegawanya kwa vigawanyo vingi. Kisha قال الحافظ ابن حجر العسقلاني Ibn Hajar amegawanya zile 5 katika Fath al-Bari, amegawanya zile bid'a kwa zile 5 kama vile Izz ibn Abd Salam na kama vile yule mwanachuoni wa Kihanafi. Sawa, huyo ni Ibn Hajar al-Asqalani. Amma al-Hanabila naam, mwanachuoni wa turaje wanachuoni wa Imam Ahmad akwambia aitwa Shamsuddin Muhammad ibn Abi al-Fath al-Ba'li al-Hanbali. Shamsuddin Muhammad ibn Abi al-Fath al-Ba'li ibn Abi al-Fath Muhammad ibn Abi al-Fath محمد بن أبي الفتح البعلي هو البعلي sawa. Kitabu chake ni Al-Matla' ala Abwab al-Muqni', Al-Matla' ala Abwab al-Muqni' على أبواب المقنع صفحة ngoja hapa niangalie mara moja poleni. Safha ya 334. Safha 334. Yamaanisha hakuna juzu ukiambiwa safha 300, yani maanisha juzu ni moja tu. Zile ambazo ajzani nyingi ndio ambayo juzu yanga 334. Kutoka kitabu cha talaq asema wal bid'atu mimma umila ala ghairi mithalin sabiqin. Wal bid'atu bid'atan, bid'atun hiya bid'atu hadyin, afwan asema bid'atu hadyin wa bid'atu dalala. Wal bid'atu munqasimatun bil binqisami ahkam at-taklif al-khamsa. Alhamdulillah. نعم. فهذه المذاهب الأربعة. وهنا توجد نقولات أخرى. hapa mimi nilikuwa na nukuu tu nilizikusanya. Kuna nakli nyingi sana. Haya, mimi wacha nitaje nakli hii, subhanallah mtashangaa. Nakli yenyewe ya nani?
Sikizeni maneno kisha mubahatishe. Akwambia Stoa nitajia kitabu gani? Anza tutaje. Anasema albid'atu bid'atani, bid'atun khalafat kitaban wa sunnatan wa ijma'an wa atharan an ba'd ashabi rasulillah. Qala Shafi'i rahimahullah فهذه بدعة ضلالة وبدعة لم تخالف شيئا من ذلك فهذه قد تكون حسنة لقول عمر نعمة البدعة هذا الكلام أو نحوه رواه البيهقي بإسناد صحيح في المدخل. تظنون أن هذا كلام من؟ كلام ابن تيمية. كلام ابن تيمية في مجموع الفتاوى المجلد مجلد 20 صفحة 163. Wacha tusome kama kuna kitu kingine nimetaja. Naam? قال ابن تيمية في مجموع الفتاوى مجلد 20 صفحة 163. في مجموع الفتاوى قال نعم لا اله الا الله محمد رسول الله. نعم في مجموع الفتاوى ابن تيمية akasema في مجموع asema قال الشافعي رحمه الله. yana nuku maneno ya Imam Shafi'i na hayapingi albid'atu bid'atani bid'atun khalafat kitaban wa sunnatan wa ijma'an paka mwisho. Sawa. Kisha mwisho asema hadha alkalam au nahwuhu rawahu albayhaqi biisnad sahih fi almadkhal. Kisha yeye mwenye Ibn Taymiyyah katika mujallad 27 hicho kitabu Majmu' al-Fatawa mujallad 27 page 152 mujallad 27 page 152 anasema la budda an yastahibbaha ahad min ahli al-ilm alladhina yuqtada bihim. La budda anazungumzia masala fulani, sijui anazungumzia masala gani, lakini nakli ya hapa tutazungumzia sisi tutatoka mahallu shahid. Kwa hivyo sijui anazungumzia masala gani, lakini hapa tutatoka mahali anasema la budda, yani hapana budi an yastahibbaha ahad min ahli al-ilm, lile jambo iwe mmoja wa wanazuoni wamelipendekeza alladhina yuqtada bihim, katika watu ambao wanafanya nini, wanachukuliwa kama kielelezo, wanafuatwa. Anasema inda man yuqassimu albid'a ila hasana wa sayyi'a, kwa wale ambao wanagawanya bid'a kuwa kuna hasana bid'a nzuri. Anasema idhan albid'atu alhasanatu afwan la hii ibara sawa. Asli ya ibara ni idhan albid'atu alhasanatu la budda an yastahibbaha. idhan albid'atu alhasanatu la budda an yastahibbaha ahad min alulama. Yani hiyo bid'a nzuri ni ile ambayo lazima baadhi ya wanazuoni ama mmoja wa wanazuoni wanaofuatwa wafanye nini, waipendekeze. Asema wayaqumu dalilun shar'iyyun ala istihbabiha, na kuwe kuna dalili ya kisheria ya kupendekeza lile jambo. وكذلك من يقول البدعة الشرعية كلها مذمومة لقوله صلى الله عليه وسلم في الحديث كل بدعة، ويقول قول عمر في التراويح نعمة البدعة إنما سماها بدعة باعتبار وضع اللغة. Sasa hapa tunakuja wale ayasema sasa wale ambao wanasema kuwa bid'a haigawanyiki, mfano kama Imam Shatibi, wanasema kuwa bid'a haifanyi nini, haigawanyiki. Wanasema nini kuhusu ile hadithi ya Saidina Umar akisema ni'matul bid'atu hadhihi? Wanasema hapa Saidina Umar ameita hii ni bid'a ya kilugha. Sisi hatuna kesi, sawa, hatuna kesi, ni kitu kwa katoba na mtume ndio kikaitwa ni bid'a. Lakini hata hao wanaosema kuwa bid'a haigawanyiki aslan watakwambia mfano katika ile mifano tuliotoa sisi. Tumetoa mfano wa nini? Kusoma ilmu ya nahwu. Tumetoa mfano wa kusoma ilmu ya nahwu, haikuwa katoba na mtume. Kilugha ile inaitwa nini? Na kwa wale waliogawanya bid'a kwa nzuri na mbaya watakwambia pia kisheria ni bid'a, lakini ni bid'a nzuri. Wale wanaokuambia kuwa rakizu, wale wanaokuambia kuwa bid'a haigawanyiki wanakuambia aslan hii nahwu si nini, ni bid'a kwa ajili haikhalifu sheria. Umenipata? Kwa hivyo tukiita bid'a bi'tibari lugha, tumeita bid'a kwa ajili ya kuangalia tu upande wa lugha, lakini uhakika ni kuwa si nini, yani kisheria ni kuwa si.
Mafumo mwisho mafumo. Ndio maana utasikia watu wengi watasema kwa mfano baadhi ya mambo ambayo yani tunafanya tusema si bid'a si bid'a. Mashindano ya Qur'an. Tusema ni bid'a. La, si bid'a. Ama nakaja khalifu sheria. haina neno. Tutakwambia ni bid'a kilugha lakini si bid'a kisheria. Marhaba, haina neno. La mushaha fi al-istilah. Hatuna vita kwenye istilah. Wewe ita utakayoita. Haina neno. Sisi shughuli yetu, maneno yetu makubwa, hamu yetu kubwa iko kwenye hukumu. Basi. Ita utakavyoita. Madamu wameafikiana kwenye hukumu hakuna wasiwasi. Akwambia fal bid'atu fi shar'i inda haula'i man lam yaqum dalilun shar'iyyun ala bi'tibari wada al-lugha fi al-bid'atu fi shar'i inda haula'i ma lam kwa hawa sasa hawa walioita kwa mfano tarawih ile ya Sayyidina Umar ama hawa ambao wamesema kuwa bid'a haigawanyiki wanakuambia bid'a ni kitu chochote ambacho hakuna dalili ya kisheria kuhusu. Hakuna dalili kabisa, hata kama dalili ya kukiasi. Hata kama dalili ya kiasi. Maneno ya Ibn Taymiyyah. Kisha maneno mengine yake kwenye kitabu kingine asema na kitabu chaitwa Al-Furqan baina awliya'i ar-Rahmani wa awliya'i ash-Shaytan. Al-Furqan yani anataja tofauti baina ya mawali wa Mwenyezi Mungu na mawali wa Shetani. Juzu ya kwanza Al-Furqan huyo Ibn Taymiyyah. Al-Furqan baina awliya'i ar-Rahman wa awliya'i ash-Shaytan. Juzu ya kwanza safha ya 162. Safha ya kwanza juzu ya kwanza safha ya 162. Akanukuu maneno ya Imam Shafi'i. Sawa? Akanukuu yale maneno mawili ya Imam Shafi'i yote. Kisha akasema hivi, angalia subhanallah. Subhanallah, yani mimi nakwambia kukosa insafu kunasababisha shida katika jamii zetu. Wallahu alam, mimi sijui kama ni kukosa insafu ama kutojua. Amenukuu maneno ya Imam Shafi'i yale ambayo tumeyanukuu ya al-Imam al-Baihaqi. Na sisi tukanukuu maneno ya itwaje Abu Nuaim, sio? Tumenukuu haya maneno mawili. Alipomaliza kunukuu akasema waqassama ba'dhu al-ulama'i al-bid'ata, na wamegawanya baadhi ya wanazuoni ile bid'a ila al-ahkam al-khamsa, kwa hukumu ngapi? Tano zile ambazo tumezieleza kina Ibn Hajar kina nani. Wa huwa wadhih, akwambia wa huwa wadhih, na hiyo iko wazi kabisa. Hawenye kupinga pinga waje watuambie. Na kusema ukweli tukiangalia waqi' wa waumini, mimi nitapa mfano tumalize na huu mfano. Mara nyingine tena nitapa mfano ambao unahusu nyinyi zaidi. Utakuja kuulizwa nani nyinyi amwambie siku 40 kutoka. Kweli morongo? Nani mwekea siku 40 yani nani ameweka? Bwana Mtume hakuwa? Nani ameweka miezi minne? Nani ameweka mwaka? Bid'a. Hatuna wasiwasi. Sawa. Tuambieni madrasa zote duniani, university zote duniani zinaenda vipi? Huwa kuna mpangilio, sio? Ima ni kila miezi mitatu kisha mnafunga. Nani anaweka miezi mitatu? Ile ni khuruj dawi na hii ni kwenda kusoma dini. Yote inafungamana na dini ama ifungamana na dini? Inafungamana. Yote ni yani utasema yote ni mipango ya kusoma ama kueneza dini ama ya kupeleka dini mbele. Ni mipango ama si mipango? Sisi tuzungumzie ile idadi. Mbona nyinyi miezi mitatu yenu tena miezi mitatu mmefanya tangu mpaka huko Saudia, madarasa zao, university zao pia iko. Ima miezi 6, yani kama ni university ima miezi 6 au miezi 5 kisha wanafunga. Miaka yote ni miezi mitatu. Mbona nani ameweka miezi mitatu? Nani amemwambia yafaa kuwa mwaka huu tuweka mwezi mmoja, mwaka mwingine tuweka miezi mitatu, mwaka mwingine tuweka miezi 7. Yani fatara ina kwa miezi 7. Mwaka huu tuweka mwezi na nusu. Au vipi? Siku nyingine siku 60, siku nyingine siku 53. Manake tusije tukaweka nini? Tukaweka mpaka. Mbona huko siku 40 mwatupigia kelele, leteni dalili ya hiyo miezi mitatu. Wiri akulete dalili. Ndio maana hapa Ibn Taymiyyah mwenyewe akwambia wa huwa wadhih, na ni jambo ambalo ni wadhih. Yani lazima tu kuna mambo ambayo sisi tutafanya hayakuwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kila mtu ana yake, lakini kama tulivyosema, akiiba mtu wangu simkati mkono, lakini akiiba mwingine yule mmoja, mimi nimeambia mmoja katika wanazuoni yuko bado hai, mimi nimeona makta yake akizungumzia masala haya. Yaani akasema mimi najua nitazungumza haya masala lakini watu watanini.
Mfano akaanza sasa kutoa mifano. Akatoa mfano wa maulidi. Jambo ambalo halikuwa. Na akatoa mfano wa jambo ambalo halikuwa kule hukufanywa huko Saudia, chaitwa sijui Ashaul Walidain. Shai kuwatajia mimi. Chaitwa Ashaul Walidain. Akasema haya masala mawili yamefanana. Haya masala mawili yamefanana. Hili ni kusoma sira bwana mtume siku fulani, imetaguliwa siku fulani. Na hii ni Ashaul Walidain. Ni Asha wafanya wazazi. Kwa kirimu wazazi. Hili wataka kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, wale wanaofanya yani, wanaofanya maulidi, wajidai kuwa wanajikurubisha na nani? Na hili wale wanaofanya wanajidai kuwa wanajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwakirimu wazee wao. Sasa tuambieni, mbona hili ni bid'a na hili si bid'a? Aina alfarq. Sisi siku 40 zetu ni bid'a, nyinyi miezi 3 yenu si bid'a. Labda imekuja katika hadithi, tuonyesheni miezi 3. Angalau hiyo siku 40 yenyewe kuna hadithi vinaashiria mwenye kupata jamaa siku 40, mwenye kufanya. Basi wale wakaona, basi afadhali tuweke siku 40. Maana hizo siku 40 wewe siku zote utapata nini? Utapata jamaa. Nani mweka siku 3. Sasa hebu fikiria, yani mambo mengine mimi nakwambia tu sijui watu wapinga kwa nini. Maana kama hili jambo la siku 3. Kwa nini siku 3? Jamani hebu fikirieni. Leo tukasema angalia tutatoka kundi lakini wengine wanatoka siku moja. Manake haifai kuwa ati lazima siku 3. Kwa hivyo yule akitaka atoke siku moja, yule atoke siku 2, kutakuwa na mpangilio. Tutaweza kupanga kweli? Istijaji ya kipesa itabidi tutoe hivi. Si tutachanganyana. Manake yule mara ametoa 100. Yule ametoa 200. Yule ametoa 300. Manake yule akitoa siku 3, huyo akitoa siku 2, huyo akitoa siku 1. Kutakuwa na mchanganyiko. La. Bwana angalia. Kwa ajili tu ya kudhibitiana, tutoka siku 3. Kwa ajili ya kudhibitiana, tutoka siku 10. Ni tu mpangilio, hatukusema ni ibada wala. Wallahu a'lam. Sallallahu alayhi wa sallam Muhammad wa alihi wa sallam. Alhamdulillah wa la akhir.